pia huyu deputy wangu amewaambia tutakuwa na bima ya afya ambayo itamwezesha kila Mkenya aende hospitali atibiwe na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa kwa sababu gharama ya hospitali italipwa na bima ambayo itasimamiwa na serikali ya Kenya. Salgaa, jameni, tunakubaliana? Mimi nimewaambia watu wa Salgaa. Sawa sawa. Mimi nilikuwa deputy wa Uhuru Kenyatta, si namna hiyo? Tumejenga reli kilomita 700. Tumejenga barabara kilomita 10,000. Tumeunganisha stima watu milioni 8.5. Tumejenga technical training 170 Kenya na kazi zingine nyingi. Huyu mtu ya kitendawili ni mtu ya kusumbua watu. Alisumbua Moi mpaka karibu apindue serikali ya Moi. Akasumbua Kibaki, mara anamuuliza choo, mara anamuuliza carpet. Ndio huyu amekuja akazungusha Uhuru Kenyatta kutumia ile handshake. Mpaka siku hizi Uhuru Kenyatta ajui nani alimpigia kura, nani hakumpigia kura. Mimi niwaulize, tuambiane ukweli. Wacha niseme. Tuambiane ukweli watu wa Salgaa. Mimi nauliza nyinyi. Sisi ndio tulisimama na Uhuru Kenyatta jameni. Nawauliza, tuambiane tu ukweli. 2013 sisi tulisimama na Uhuru Kenyatta. Hata akiwa na matatizo ya hex tulisimama na yeye. Si 2017 tulisimama na Uhuru Kenyatta. Huyu mtu ya kitendawili amewahi kupigia kura Uhuru Kenyatta? Amewahi kumwombea kura Uhuru Kenyatta? Sasa tuambiane tu kweli. Ati Uhuru Kenyatta anaunga mkono mtu ya kitendawili. Si ni maajabu hii ya Musa? Tuambiane. Yaani ya, waje niwaulize. Yaani aya, goja. Sasa, waja tuambiane ukweli. Ngoja, waja tuambiane ukweli. Yaani tuseme tu ukweli. Ngoja. Mimi niwaulize. Yaani hata huyu rais wetu saa zingine ametuchomea. Tuambiane tu ukweli. Yaani juani. Yaani my friend, hata wewe Uhuru Kenyatta uko na maneno. Yaani umeangalia kwa hii watu milioni 10. Tumekuunga mkono 2013. Tumekuunga mkono 2017. Umeteswa na huyu kitendawili tukakuzuia. Hata wakati walipindua hii uchaguzi Maraga tukakuja tukahangaika na wewe tena. Yaani hata wewe Uhuru Kenyatta, yaani umeona sisi watu milioni 10. Hakuna mtu ya kutuongoza. Mpaka unaenda kukodesha mtu ya kitendawili kweli? Ah bana, bana, bana. Hapana bana, hapana. Hiyo ni madharau hiyo. Ama namna gani jameni? Si hapo Uhuru ametuangusha? Ametuangusha huyo jamaa. Na huyo mtu ya kitendawili hakuna, huyo ataenda nyumbani. Uzuri simuliana jana rais amesema ati ata handover kwa ile mtu atachaguliwa na Wakenya. Sasa hapo ni sawa. Hapo tuko sawa. Si ndio? Kwa sababu si wale watu wa kina Atuoli walikuwa wanasema hatuwezi kufika kwa debe. Si walikuwa wanamwambia rais ati Uhuru aweze kuhandover kwa Ruto. Lakini jana sasa wamejua mambo kimeumana. Si ndio? Na tena jana rais amesema yule mtu ambaye hatachaguliwa ataenda na yeye nyumbani. Si ndio? Sasa bwana kitendawili, sikia maneno Uhuru anasema. Kwa sababu ili tukukushinda usituletee kisirani ya maandamano na usitungue reli na usijiapishe. Uhuru amesema tukukushinda, wewe panga virago kwenda nyumbani. Ama ama mnasemaje watu wa Salgaa? Salgaa, tumekubaliana? Na mimi nataka niwaambie huyu mtu ya kitendawili hana agenda. Nilimngojea pale kwa debate. Bahati yake ya kufika. Angekiona. Nilikuwa nimemtime. Angetoka hapo maututi. I'm telling you. Unanielewa? Nilikuwa na maswali nimepanga hivi. Huyo mzee akanikosea akahepa. Nyinyi mnanielewa? Sasa mimi nataka niulize nyinyi. Ati huyo mtu alitoroka ati kwa sababu wako na shida na William Ruto. Sasa mimi namwambia mzee wa kitendawili, hata kama uko na shida na mimi ni mtu mmoja.
Wakenya milioni 30 walikuwa wanangojea wewe kuja kusikia hiyo maneno yako ya tibi na tialala ni nini. Si akatoroka? Si ametoroka? Sasa mimi nauliza nyinyi watu wa Salgaa. Mtu mwenye anatoroka Mkenya mwenzake amehepa, ameingia mitini. Na sasa mimi nauliza nyinyi, atawezana na Al-Shabaab? Kama ametoroka William Ruto, atawezana na Al-Shabaab? Si mbele ya Al-Shabaab kufika atakuwa amehara, ameisha. Asalala. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Si mumesikia ni mtu muoga? Nasikia alikuwa anasema hapa Nakuru, tafadhali mnisaidie nisivinywe. Sasa wewe unaogopa kuvinywa? Ndio yule umetoroka debate. Wewe utaweza hii Kenya kweli? Kenya ndio hiyo iko na matatizo. Unga imefika 230. Ile mbolea imefika 7000. Wa Kenya milioni 15 wako kwa CRB. Vijana milioni 5 hawana kazi. Huyo jamaa atawezana na hiyo balaa yote? Mtu ya kuogopa tu kuvinywa. Anyway, Nakuru nawaomba jameni, tafadhali watu wa Nakuru, msikubali tucheze karata na nchi yetu. Mkubali tutengeneze serikali ambayo inaelewa matatizo ya wananchi. Mkubali tutembee pamoja. Ndio tumekuja kuomba kura yenu watu wa Salgaa. Mtatupatia kura yenu jameni? Tunaomba kwa unyenyekevu Salgaa. Tunaomba kwa heshima. Mtatupatia kura zenu? Hebu nione kura ya Kenya Kwanza. Harambee! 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 UDA! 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 Tuko na mrembo anaitwa Susan Keheka. Jameni, inaitwa beauty with brains. Yani sio sura peke yake, ako na mambo hapa. Mutampatia huyo mama awe governor wetu? Wapi kura ya Susan Keheka jameni? Nilikuwa nikuje na yeye. Alikuwa kule Kiptororo, lakini hatukufika huko na ndege imefungana, mambo ya weather, ndio sasa anakuja. Si ndio? Tuko pamoja. Lakini kura yake iko chonjo. Hebu nione kura ya Susan Keheka. Tuko na mama Tabitha Karanja ambaye ni senator wetu. Pia ako huko Kiptororo. Wapi kura ya Tabitha Karanja jameni? Tuko pamoja? Na huyu mrembo wetu huyu Liz Chelule. Naomba kura ya mama county huyu Liz Chelule jameni. Mutampatia Liz Chelule? Hebu nione kura ya Liz Chelule. Na mbunge wetu wa hapa. Wapi? Mamba. Huyu Chebor anatosha matoshi. Hebu nione kura ya Chebor jameni. Wapi kura ya Chebor? Naomba kura ya huyu Chebor jameni. Ni hasla mtu ya kuhangaika. Mutampatia? Chebor mtampatia? Na MCA wetu wa hapa. Tafadhali. Huyu mtu ni hasla tu ya jua kali hapa. Mutamsaidia? MCA wetu Alex Langat. Wapi kura ya Alex Langat? Hapo Alex Langat, Alex Langat. Na wale wengine wote, sio? Na kura ya hasla jameni, mutanipatia kura zenu? Naomba kwa unyenyekevu, mutanipatia? Ndio tupange hii dunia. Sima DVD yuko hapa, Sirigati Gachagua yuko hapa. Tuko pamoja? Wacha ni muite, kuna kijana hapa. 1 minute wewe. Kuna kijana anaitwa Ndindi Nyoro. Wapi Ndindi Nyoro? Aya, wapi Ndindi Nyoro?